my brother. I just feel like praying. You just feel like praying. I feel like praying this beautiful morning. Tufunge macho na tuombe kwa vile. Mwenyezi Mungu ambaye kwa hivi sasa umekalia kiti cha enzi asubuhi hii ya tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2024, tunakuja mbele zako kwanza tukitoa shukrani zetu. Tunasema ni shukrani kwa afya maridadi. Maana kwa hivi sasa si ati sisi ni muhimu kushinda wale wengine, lakini ni kwa kutaka kwako, kupenda kwako Mwenyezi Mungu, ili sisi tuweze kuona mwaka wa 2024. Asante kwa familia zetu Mwenyezi Mungu. Asante kwa afya njema. Asante vile vile pia kuturausha asubuhi maridadi na kuweza kuzungumza na mashabiki wetu ambao wako katika kila pembe hapa nchini Kenya. Mwaka huu tumeuona 2024, tunaomba ukuwe ni mwaka wa baraka. Tunaomba ukuwe ni mwaka wa mafanikio. Tunaomba kuwa ni mwaka ule ambao wewe mwenyewe umeupanga kulingana na wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tunaomba ni asante kwa hii kampuni ya Cape Media. Tunasema ni asante kwa hichi kituo cha Radio 47 hapa ndipo. Tunasema ni asante kwa TV 47. Tunasema ni asante kwa wafanyikazi wote ambao kwa hivyo wanafanya kazi katika hii kampuni ya Cape Media. Wabariki Mwenyezi Mungu, wapatie morali, wapatie nguvu, ili tukianza huu mwaka tuanze huu mwaka na morali na energy ya kupenda, so that we can take this company to the higher level 2024. Tunaweza kuipeleka hii Radio 47 kwa matawi ya juu zaidi 2024. Tunaweza kuipeleka TV 47 kwa matawi ya juu 2024. Mwenyezi Mungu amekuwa hivi sasa umekalia kiti cha enzi. Kwa mashabiki wote ambao wanasikiliza hiki kituo mwaka huu wa 2024, wao unawajua mpaka mioyoni mwao, unawajua fikra zao, unajua mawazo yao, unajua ndoto zao, waweze kuwafungulia Mwenyezi Mungu ambaye kwa kiti cha enzi. Maana unatuambia katika kitabu chako kitakatifu, omba na utapewa. Mwenyezi Mungu, tunaomba hii 2024 bila shaka ikuwe ya kupendeza, ninakuwa ni tamu tena zaidi. Mwenyezi Mungu, watoto wetu tutakao najipanga kufungua shule, kufungua mashule, tunaomba kwamba iwe ni iwe ni mwaka wa baraka kwao. Kile chochote ambacho watafunzwa na walimu wao, Mwenyezi Mungu, basi waweze kushika na waweze kutimiza ndoto zao. Oh Father, my God, kwa wale wote ambao wako hospitalini, waguse na mkono wako mtakatifu ili waweze kupona na kufuata familia zao. Kwa wale ambao watakuwa kisafiri kwa kutumia vyombo vya angani, vyombo vya majini, vya barabarani kurejea makazini ama kurejea mamijini, tunaomba ufunike barabara, tunaomba ufunike anga, tunaomba ufunike bahari na damu yako takatifu, wasafiri na wafike salama wasalimini, na hata wakifika bila shaka watalisifu na kulitukuza jina lako. Tunamkabidhi Emmanuel Mwashumbe, namkabidhi Alex Mwakideu, namkabidhi vilevile pia DJ Imo, hata tuko tunapanga mikakati, na mkabidhi producer Irene, tuko tunapanga mikakati ya hii show 2024. Bila shaka basi tuipange na iweze kufana na iweze kuwapendeza mashabiki wetu, na iweze kumfurahisha pia mwenyewe Mwenyezi Mungu ambaye amekalia kiti cha enzi. We are praying for energy, we are praying for creativity, na itakuwa ni nzuri tena zaidi. Mwenyezi Mungu, kwa hayo yote ambao tumeomba, unajua unatujua, kuna mengi ambayo tujaomba, lakini tunakabidhi katika mikono yako mitakatifu. Tunaomba machache na kuamini na kusema amen, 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 amen.